بدري. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد زين الوجود صاحب المقام المحمود معدن الكرم والجود، وعلى آله وصحبه وسلم يا بر يا ودود وفرج كروب أمتي يا حي يا قيوم. أما بعد، كنت كتأمل حديث يمتوم صلى الله عليه وسلم اليوغو كتك أربعين النووية. سيدنا عمرو بن عاص رضي الله عنه أسيما أمتومي أسيما أكوه صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. هاتو أمين موجوينو مباك إتاكا بوكوا ما تمنيو ياكي ياكي نفسي ياكي إيوه يندا سوا سوا نالي أمبو اللي تفندش سيسي أمتومي صلى الله عليه وسلم. Na ukitaka natija ya kujua ya kwa ikhtiyari ya hawa yako au matamanio yako, angalia katika Al-Qur'an Al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Natija yake nini? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katutumia mtume sallallahu alaihi wasallam iwe hawa zetu zile zitakuwa sambamba na aliyokuja nao mtume. Na ndivyo mashekhi waliokuwa kiusiwa wanafunzi wao. Sayyid al-Habib Hassan bin Ismail al-Hamid rahimahullah ta'ala akimuhusia mwanafunzi wake al-Imam al-Allama al-Mu'arrikh Muhammad bin Ali Zakin Bahannan akimweleza kutamasak na mafundisho ya mtume, akamwambia: ومن تمسك بحب المصطفى في مزيد في ذي الدنيا وفي أخرى يبعث سعيد يراه بار البرايا من خيار العبيد حتى أتى مفرد الأوصاف ما له لنيد ما له نديد لما لا وقد شهد المولى الكريم المجيد أن النبي تولى كل خلق عظيم هو الإمام الذي يأتي علينا شهيد في ساعة العرض حين العبد يأتي فريد ولم يزل يبذل النصح بقول السديد حتى امتثلنا بنصحه كل أمر رشيد مولا يسكن بجاهه كل رعب شديد وكفنا يا رب غير البلايا واسكن الغيث غير بعيد. قد كبيت أكوان زكا وانبيه من تمسك بحبل المصطفى في مزيد. وكتاك مزيد إلي كوجا كتك حديث تولي لزمانزو nikujalia as-safa na salamatu sadr wal qalb min al-marad al-galbia, iwe ni kibri, iwe ni hasad, iwe ni ujub, iwe kuwa na kukata kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya Imam Tirmidhi alimwambia Sayyidina Anas bin Malik: ya bunayya in qadirta an tusbiha wa tumsi wa laysa fi qalbika ghillun li ahad faf'al. Amwambia: e mwanangu, ukiweza ukaingiliwa na asubuhi au na jioni na huna lolote, huna shida yoyote katika moyo wako, yani huna tatizo na mtu yoyote, wewe una safa wal qalb, akamwambia faf'al, fanya. Kisha akamwambia Sayyidina Anas akasema: waqala li wa man fa'ala dhalika faqad ahya sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Chukuli hapa ramzi ya mwisho, akasema kana ma'i fil janna, atakuwa pamoja na mimi peponi. Hii dunia Mwenyezi Mungu anatuumba ili tufanye munafasa katika kutaka kuwa na qurbu ya mtume. Yeye ndo sahibil maqam al mahmud. Hayadhiniwi au mtu haingii katika Uislamu ili mpaka aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tukishakufa tukiingizwa kaburini, utauliza ma taqulu fi hadha ar-rajul, atayuka mtume pale, utamjua vipi mtume kama hawa yako haikuwa ilikuwa sambama na alivyotufundisha yeye? Kuingia peponi, haingii mtu peponi mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam aingie mwanzo yeye. Inni atil jannata yawm alqiyamati fa uharriku hilaqaha fayaqulu man bilbab, malaika uliza nani mlangoni, asema Muhammad, asema bika umirtu an la aftaha li ahadan qablak, nimeamrishwa nisifungue pepo kabla yako wewe ya Rasulullah. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie safa al-qulubi barakati salih ala al-habib sallallahu alaihi wasallam.
atusafishe ili athari yake itufikie katika nafsi zetu, ruhu zetu, sulbu zetu, waliko karibu na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana wa afu min. الأخ محمد الحاتمي تفضل. يا خير من جمع الشمائل كلها، يا خير من جمع الشمائل كلها، وقد اصطفاك الله بالقرآن، طابت بك الدنيا آيا نور الهدى،